Tutasonga na yeye. Kwani Ruto hakusonga na Uhuru? Sasa sisi tukasema ni yeye, sisi tutasonga. Ni kujipanga. Ni kujipanga. Lakini mkisema tu hivi juu juu haitakuwa. Itakuwa ni maneno bure. Enekuwa. Tunaelewana lakini? Na kila mahitaji ya Mkenya ni tofauti. Wajenzi wanahitaji wheelbarrow. Mimi mfanye biashara nahitaji pesa. Ikana tikuwa. Leo igeiga pesa haa mutikuwa ya. Galie. Ile kitu muhimu Kenya hii zaidi ya mambo yote ni pesa. Wangapi wanakubaliana na mimi pesa ni muhimu? Kama pesa ni muhimu nionyeshe kwa mkono. O kama itoe. Ukabe wewe na kitaba yake white. Usioge, usioge, afa, usioge. Usio wikale tethe. Usio. Usio, usio wewe na gidhomo, ukawe wa gidhomo. Isi negiri komini ya diarone kane iko goro mutu kane iko yo oya. Tunasikizana lakini. Halo. Nyinyi mnapenda pesa? Kama mimi. Fanya bidii. Hii siasa ya pesa nane tuachane nayo. Siasa haiwezi lea mtoto. Lakini pesa italea mtoto na asome vizuri. Harambe! Harambe! Mimi natosha au sitoshi jamani? Wewe ukienda binguni upate kasisi wenu hayuko huko usipige wasiwasi. Wana madhi matuine ukole pasta dale kuo. Ndoka nae kuigua uru. Kwa sababu Biblia imeandikwa. Not all who say Jesus, Jesus, Jesus will see the kingdom of God. Only those that do the will of my Father. Wangapi wanasema mimi natosha kwa mkono. Asante, Mungu aweze kuwabariki.